kuongea. Kuna kitu. Weka tu mkaa acha. Usishe na mwili. Yaani na yeye mama kama mzi. Sawa. Apende. Ngoja aweke mike. Hapa. Shusha chini kidogo. Acha. Kuna kitu sijakielewa. Alafu sasa na shi. Lebonge. Karibu. Hebu sogea juu kidogo bhai. Hapo. Haya, sini bwana. Sini namba 9. Sini namba 9. Day 1. Ukisema accent tu unasema karibu. Day 1, accent. Karibu. Karibu. Asante. Ngoja nikupe. Kameramani. Ndio huyo. Na stendi ndio hii hapa. Kwa hiyo hapo unapiga picha afu una pose. Jamani. Badala ya hii sinema unakuja kutengeneza sinema ya watu wafupi. Kwa hiyo tumsaidie apate stendi ndogo. Stendi ndogo picha ni shoti hata akichukua stendi ndogo. Kama huyu amekaa jini kuna mtu mpojua glofa inahitajika stendi ngapi? Lakini inatakiwa fa queen ya shuti. Shuti fa queen kunawezekana. Fa queen huyu wa shuti. Hii sio sinema ya Kongo. Kivumbi. Mimi nimekuwa mfupi. Nipo huku mnanitaka. Ndio mnaangalia kwa msetu. Kivumbi. Ee. Robot. Ai. Najitahidi naangalia hapa. Hivi ndo jinsi ilivyo kameramani kakaa juu ya kiti. Msanii kapanda juu ya tofali. Hiyo kama jini la kibongo. Mhm. Hii simu yetu bwana. Sawa. Kiamua. Na ongea. Na pia. Na msao ongea simu yenu hiyo. Bwana msitopishe wewe. Pole sana bwana Manuel. Yaani hapo kwa inakuashia leo kwa hapa. Ilaniwe. Kwa nyumbani. Hivi ndugu yangu Manuel anashinda kukaa chini na kumomba Mungu akuongeze miguu kidogo ile futa. Jamani, nilimekuambieni kwamba maandiko ya Biblia yanasema kwamba tumewaumba, yani andiko linaanza tumewaumba kwa mfano wangu. Yaani maana yake kule kupo kuna wengi wanaumba. Kwa hiyo inawezekana Mungu yeye alikuwa engineer. Kwa hiyo kuna watu walipewa hizo tenda za kuumba watu. Kwa hiyo leo tumewaumba, nimetafasiri inawezekana walioumba hawa aidha kukupa na kulipa kutokana na idadi ya watu wengi. Kwa hiyo mmoja akaona sifa kitabu kwenda kimweki. Akawa anaishia hapa ili apate hela nyingi. Unajua hata Tanzania hapa fundi ukimlipa kwa siku nyumba kama sio miaka 6 miaka 2 ndio inaisha. Ila ukimlipa kwa makubaliano inawezekana siku 3. Kwa siku anakuja kwa tofali moja. Ndio inawezekana lakini sina uhakika. Maana hata siwezi kununuku hivi. Ndio ni kwa serious. Sikia, zungumza serious huko kimaanisha mtazaje na kuzungumza naye. Wala usiwete kwepaji. Wewe zungumza tu. Yaani wala usiofie kama labda mimi nitakosea hapana. Script tunayo tutakukumbusha. Baba nikupe pole. Kwa sababu umebakiza ndani chache nino kuishi. Nikukumbushe tu kwamba. Ah, irudie tena iko vizuri. Ila irudie tena iwe vizuri zaidi. Tunaanza upya. Accent. Unatoa unga. Accent. Baba mimi mwari. Ni hatari. Hivi chao huyo kama kutoka Simba wangu. Ndio mchao. Sorry. Unaenda wapi? Nilikuwa naenda Mbagala kikio. Huyo wa ngapi? Nimeua watu 16,758. Mwelelo. Kwa mdugu sababu gani baba? Kake kule kaichomeka. Ah, uchawi nimeanza toka 2018.
Pale hapo kigeuka ndo unamuona ndo unasimama hapo hapo. Accept. Anasogea twende hapo hapo. Accept au soko? Accept unamfuata. Accept. Alikwambia shika. Usikua atakuondoka ama kuna kitu kinachoshangaza sana. Ili uje kuleta upale kiapo. Sasa wewe cha muhimu ni kuachana na Haya twende. Jamani simi na mambo kimya huko. Action. Endelea sasa hilo na fungua tu yatafunguka. Eh, hivyo hivyo. Fungua tena. Maana yeye anasema mbona analitukana kama nipo kwani mimi nipo kwa jinsia gani? Sawa, tone yake ndio iko hivyo. Nimenyang'anyo action. Tena action bado mna hapa action.
Usipepeze mzee mata, fungua tu moja kwa moja. Ewa ikiingia na maumivu anapungua. Fungua tu moja kwa moja, ehe. Katikati na maingia yao na maumivu anapungua. Sisikii mimi. Hebu ongea katika maiki. Wewe. Hey, hey. Amsogeze. Fanya kama unalia. Hivyo hivyo. Ila usicheke sasa, usitabasamu. Inua uso bado. Uwe angalia huko anapotokea, angalia na huko upande mwingine. Atende hapo. Steady by. Action. Jamani, kazi inaendelea, kazi kama jinsi ninavyoona. Hawa sio misukule, hawa ni watu ambao wapo katika sinema, wanaowakilisha nchi katika mfumo huo. Na huyu ni bwana Katambuga au Kibangameno, na huyu ni bibie mrembo chombo cha usafiri ndio jina lake, au sio? Kwa hiyo tuna jamani, tujiandae kutazama kazi, si meli. Mary. Kia ndoa. Mary. Sio kuoa. Na afya. Na Katambuga. Kazi inaendelea. Unawaambiaje Tanzania? Jamani, dua zenu. Ili kwa ni mchana isamee. Unapiga? Huyu ndo muona. Oh, hizi ni kwa mchana wewe. Sema kwa sababu wewe. Oh yeah, hizi ni kwa mchana. Naelewa basi sini gani? Namsulio madebe. Bora kutoka pale ndani. Ama. Ngoja je madebe kwanza. Mimi hata sielewi, mimi niko na set time. Axel. Bora tembea kawaida. Sawa mungu anasoma. Tena tena. Ongea. Sawa, sawa, twende. Twende steady ba. Kaa kipole. Usikae kama ni mtu mchaluko. Tulia hivi. Hebu kaa basi tu shoot hiyo. Nikae hivi sasa siyeye. Hebu kaa kivingine tuone. Sawa. Steady ba. Action. Kama kuna poli hapo karibu nikutafutie dawa. Ndio hivyo, sina uhakika na jibu lako, ila kama kuna dawa nikutafutie katika pazia hili vaniwa kinyume chake. Ila kama kuna poli hapa karibu nikutafutie dawa. Ndio Kiswahili fasaha iko hivyo. Twende. Action. Kwa ina kazi, inakuwa makelele. Sio unaelewa? Ndio maana kama ucheze reaction. Kwa maana kwamba kipindi unatafakari sisi tunajua tutaweka sound gani. Ili mradi kutafakarishe. Kwa hiyo hili swali, afu baada ya hapo anasema sina uhakika na jibu lako. Yaani tayari bado nyasa unajiuliza huyu ni daktari, huyu ni nani? Kwa unachoona ni kwamba akalizika. Kwa hiyo hali kisaikolojikali wanaume wengi nawaumiza. Wewe unakuwa umelala. Sawa. Afu akiamsha anageuka na kumwangalia Okay. Geuka hivi. Ni kwa mali media. Ni mali ya ndimu, jamani, hizi kama mnavyojua ni mali ya ndimu. Mali ya ndimu. Thank you much very much. Imeisha hiyo.